maarufu kama exhibitions. Na ili kufichua tabia za baadhi yao, tuliamua kupenyeza katika madanguro jijini Nairobi na kuanika hadharani nyuso zao. Ndani ya madanguro, wajuzi wetu waliweza kuwatambua kina mama kadhaa wanaotoka maeneo ya Dandora, Githurai na Kahawa West. Lakini tungelipenda kukuonya kuwa hii ni taarifa ya watu wazima pekee. Ukitizama kwa jicho la kawaida, utadhani ni wanawake wanaochuma riziki yao kihalali juani. Tutapenyeza ndani ya madanguro matatu katikati mwa jiji la Nairobi tukitumia kamera fiche, ambapo tutakuonesha hali halisi ilivyo. Lakini kabla ya kuendelea na taarifa hizi, tungelipenda kukuonya kwa baadhi ya picha hazitakuwa za kuridhisha, hasa kwa wale wenye umri mdogo. Ni mauti mchana, mchana ni makahaba, na usiku ni wake za watu. Wasili eneo hili ni mchana, mwendo ni saa saba hivi. Hii ndio picha ya kwanza tulionasa kwa kutumia kamera zetu za siri. Mwanamke anayeanika hadharani uchi wake bila hata kuvalia chupi, anafanya biashara haramu ya ukahaba. Wanaume kadhaa ufika katika eneo hili. Ni eneo lenye umaarufu wa biashara ya ukahaba inayoendelea jijini Nairobi. Kwa muda anajaribu kumshawishi jamaa huyu. Lakini jamaa anadinda kuafikiana naye na kuondoka. Mama huyu anaamua kuingia ndani kujaribu bahati yake. Wakati huu muuzaji mwingine tofauti anajitokeza kwenye shoroba. Jamaa anayezungumza naye hapa tayari alikuwa ameuzua bidhaa hiyo ya ngunu. Na baada ya dakika chache, mama aliingia ndani hakubahatika. Anarejea tena kwenye eneo hili na kutega mteja mwingine tofauti. Aliyelengwa wakati huu ni mpiga picha wetu. Alidhani kuwa ni mteja wa kawaida. Tukaamua kupenyeza ndani ya jengo hili. Na hii ndio taswira tuliyokumbana nayo. Hao wote wanasubiri wateja wa kufanya nao usherati. Sababu kuu
ya sisi kukuandalia taarifa hii ni hii. Tulikuwa tumepokea taarifa kwa baadhi ya wanawake hapa ni wake za watu, yaani makahaba mchana na usiku ni wake wa ndoa. Na ili kubaini madai hayo, kitengo chetu cha uchunguzi kiliamua kutumia mbinu ya aina yake. Baadhi ya wanahabari waliamua kujifanya wateja, lakini lengo lao halikuwa kula uroda na wala hawakuzini na wanawake hawa. Mbinu ya kwanza ilikuwa ni hii. Tuliwalenga baadhi ya wanawake waliokuwa wamevalia pete. Wanahabari wetu walijifanya wateja waliotaka kutimiziwa mahitaji yao ya kimwili na wanawake walioolewa. Mama huyu ndiye anahusika katika kukodesha vyumba hapa. Kabla ya kuingia ndani ya chumba hiki cha kufanyia ngono, unatozwa shilingi 200 na kushiriki ngono kwa muda wa dakika 20 utalipa shilingi 200. Na huo ukawa mwanzo wa kuanza kucheza ngoma ya mapenzi haramu. Wanahabari wetu walilipa fedha hizo. Alimchagua mwanamke mmoja hapa na kuelekea naye chumbani. Lakini kwa vile mwanamke huyo umri wake ni wa makamu, haitakuwa heshima kuonesha sura yake. Alivua nguo na kusalia uchi. Na wakati wa ngoma hiyo, mahojiano na mama huyu yalikuwa yakiendelea. Peupe alikiri kuwa mke wa mtu, lakini alidinda kusema mengi. Lakini tulimuuliza swali moja, mbona anahatarisha maisha ya familia yake? Uone kama hii kazi ni risk. Ni risk ufanye nini? Kama ni risk utafanya nini? Kwa sisi na wewe umegonjeka, tutawaacha. Hata nikigonjeka ingine utatoka, tutaweza kama ni kugonjwa. Vile vile alidinda kutoa sababu kuu iliyompelekea yeye kujiingiza kwenye ukahaba, lakini alituelezea jinsi alivyojiunga na jopo hili la makahaba katikati mwa jiji la Nairobi. Ukiwa katika ile hali ya mahangaiko, upatane na yeye. Na baada ya mahojiano hayo, mwanahabari wetu hapa alitafuta mbinu ya kuondoka haraka ndani ya chumba hiki. Na baada ya siku kadhaa za kuzuru maeneo haya, tuliamua kumlenga kipusa mwingine tofauti. Sinamlipa tu tena. Hawezi bali. Kwa nini? Hawezi kubali. Si kazi yake ni pesa. Hata kazi. Kwa nini? Urembo na sauti yake ni vya kumtoa nyoka pangoni, lakini yeye alisema bado hajaolewa. Mpiga picha wetu hapa alitumia mbinu za kijanja na kuondoka ndani ya chumba hiki, lakini pia yeye hakuzini. Na baada ya jumba la Kericho, tulivuka tu barabara na kuingia ndani ya jumba la Good Hope. Ambapo pia kuna danguro lingine. Na hapa tuligundua mchezo mwingine tofauti, ule wa kufurahisha macho. Thank you.
mama wazee hadharani wakionyesha vijana uchi wao, vijana ambao hata haya pia hawana. Sasa ukishangaa Musa utaona ya Firauni, na kando yao hawa waliamua kula uroda papa hapa.